mwanamke, yani achagui. Hapo mimi ninaposhangaa achagui pia mtu akumchungulia. Yaani mradi tu ushaingia ushakujua saizi kinguo kio ushakitundika pale. Kwa pale saizi wewe upo mtupu anakuja. Yaani mimi sijui kama ni ugonjwa au nini ila kwa mimi Amidi shani kwangu simtaki, nataka nimkomeshe. Ndio kama hivi. Akijikuta siku kwenye media wenzangu au saizi hapo alipoekaeka watu wakimsikia nimemtaja au saizi tunaenda hadi pale kwao ataacha. Lakini kumnyamazia tu au kusema tu kama serikali ya mtasi wanajua. Sabura amenyamaza. Ina maana haiwezi kuacha. Hajaoa. Atamwoa nani? Ani mkewe yule amtoe mbali. Sio mkewe tu. Hamna mtu atakayekubali mzangu. Namjua tabia zake chafu. Uchungulia. Ani yeye yani kikubwa akikujua wewe utakuwa mtupu. Mimi nalala utupu kwa sababu si kwangu. Sasa utanipangiaje tena nilaleje? Mimi nipo kwangu au sio? Na hapa ndio yani kwanza muda wa kulala ndio muda kujiachia mtu jamani. Sasa ni barabara mchana kutwa. Usiku unajibale. Mimi mwili wangu mkubwa siwezi. Mimi mpaka simuelewi kwa kweli. Namjua toka niko msichana tu mdogo sababu mimi changu ndio hii. Hapana, mimi mpaka yani yachonchefua. Kwa nini mimi? Tunajuana, tulikutana mchana tunachangamkiana vizuri hata afite hapo. Tunachangamkiana. Hey, kumbe usiku ananiangalia yule baba mama. Maoni kama hayo tunataka tuwapige marufuku kwa sababu kwa watu kama hao watakuwa wanafanya vitendo kama hivyo ni kuwakomesha, ni kwenda kuwasemea, yani watafutwe. Kwa sababu sio vizuri kusema ukweli. Hiyo tabia sio nzuri. Kama hivi mtu anakuja kata unyavu, anamchungulia mama kama huyu. Wewe kweli haki. Mimi kama mwanamume wenzangu vitendo kama hivyo vipigwe marufuku na vidhibitiwe. Maana vikiachwa vitazidi kuendelea maovu kufanyika kama hayo. Ni mjomba serikali ya mtaa fani yake. Ndo fani yake huyo. Mimi ajaidi shangu liko juu sana. Paka apande na tofari. Yaani tunaomba jamani mmetuweka kiongozi gani wanachungulia watu badilishani tumechoka. Hatutaki. Eti kiongozi afa anajazisha watu fomu serikali ya mtaa kweli? Sio kweli. Tumechoka kuchunguliwa. Huyu mama anasema alikuwa amepita maeneo kwa mwenyekiti akaona kuna mtu kaenda kushtaki swala hilo kwamba anachunguliwa na mjumbe wa serikali. Jana kwa macho yangu kaja mwananchi pale serikali ya mtaa kamkuta mjumbe kaja kutoa mada yake. Mwenyekiti ujumbe ukufikie, wajumbe wako wamezoea kuchungulia watu kwa jina tunamhifadhi. Acha hiyo tabia. Naongea mimi tingatinga ike kiatu changu mtu ati mguu. Habari ndio hiyo. Unaviona hivi kila akili. Atoke. Acha kibao una sio kweli. Kani achaguliwi. Achaguliwi. Zote akili anakwambia kazi yake ndio hii. Jamani. Nimeliweka sana lingiza hivi spoko inakuwa ndefu mpaka nalifanya hivi pazia. Kwa nini anadogo? Hizi zote spoko ziona vijiti vyote vitobo hivi vyote spoko. Mjumbe jamani. Sana tukanchungulia. Si anachukua na nilu spoku ile anaingiza dirishani anaweka pembeni panzia anachungulia akimaliza hapo asubuhi hapo mtaani humo. Anatangaza nimemuona yule fulani analinga nini yule mtaani. Ana cha kulinga. Teka kata mshamchungulia sana tu anatangaza. Yaani sio baada ya kusikia namuona kabisa na spoku yake ile anaweka panzia pembeni mtu unamchungulia ndo mjumbe anaotangazwa mjumbe. Unamshtua kabisa ongea baba umeona. Anacheka huyo. Tayari heka heka. Tayari mtaani heka heka sasa. Ikabidi tuende kwa mwenyekiti wa serikali kwenda kumuulizia kwa mbele swala la mjumbe wake. Mwenyekiti analifahamu. Maanake kuna mtu akasema kamaona mtu kwa mwenyekiti kabisa akishtaki. Mwenyekiti hilo jambo analijua. Na kwamba mjumbe wake anachungulia wananchi. Kwa majina naitwa Chande Said Mfungwa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kata ya Kiburugwa Manispaa ya Temeke. Binafsi nikiri kwamba nilikuwa nimepigiwa simu jana kupewa taarifa ya hiyo changamoto, lakini nilitoa maelekezo huyo aliyefanyiwa kitendo hicho cha kudhalilishwa kwa kuchunguliwa aje ofisini ili anipe taarifa na aniambie huyo mjumbe ambaye amehusika kwenye hilo tukio, ili mimi kama kiongozi nijue namna gani naweza kuifanyia kazi hiyo changamoto. Lakini bahati mbaya mpaka hivi ninavyoongea na wewe ndugu mwandishi wa habari, kuwahi kufikiwa na mtu huyo tangia jana nilipotoa maelekezo haya mpaka hivi ninavyosema. Kwa hiyo sisemi kwamba huyo mtu hayupo, lakini mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa binafsi
sijapokea taarifa hiyo mpaka leo hii jioni tunaongea na wewe na ndugu mwandishi wa habari. Kwa sababu mimi ndio mwenye dhamana ya ulinzi kwenye mtaa huu na naamini kuna changamoto nyingi sio tu hii. Kwa sababu hii kama itathibitishwa na nitaipokea rasmi ni ofisini kwangu, naamini nitaendelea kufanyia kazi na kuchunguza, na kibainika mjumbe wangu ndio amehusika katika tuma hiyo, nikijithibidi kijiridhisha, basi nitachukua hatua nyingine za kinidhamu katika mazingira ya ofisi. Mwenyekiti huyo hakuna alojitokeza. Ehe, na mwenyekiti amesema kabisa anawataka walalamikaji. Siwezi kumpata kwa kesho, kwanza mpaka niwapate walalamikaji. Walalamikaji wakinithibitishia wametendewa tendo hilo, ndio sasa nitafute huyo mjumbe ambao wao wanamshuku, nikae naye tuweze kukaa kuona ukweli wa jambo hili upoje. Nimechomwekeza malalamikaji kesho aje saa 4 asubuhi, aje atoe malalamiko yake, na bahati nzuri kesho mjumbe huyo ndio siku ya zamu yake, itakuwa rahisi kwangu kulifanyia kazi tatizo lake. Wakati huo huo wananchi walikuwa wamejea nje kibao kwa mwenyekiti, ikabidi mwenyekiti atoke kwa ajili ya kuongea sasa na wananchi wake, kuambia kwamba hilo swala analishughulikia na ni unajua tena. Kwanza niwashukuru sana kwa ushirikiano mliotoa. Jambo hili bado halijathibitishwa. Itakapofikia ofisi yangu kuthibitisha tuhuma hizi zinazotolewa dhidi ya kiongozi wangu, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Niwaombe nyie. Ili jambo tusichukue kwa ushabiki. Tuache mamlaka ambayo imepewa jukumu la kulifuatilia jambo hili, tulifuatilie ili tuone ukweli wake. Kwa hiyo niwaombe, nendeni mkae watulivu, lakini bado naendelea kupokea taarifa. Kama kuna yeyote ambaye amekutwa na adha hii, bado namkaribisha ofisini kwangu kuja kupokea taarifa. Ndo maisha yetu. Ndo manake. Kwa hiyo baada ya hapo wakubaki wakabaki sasa. Watu walibaki kutoa malalamiko. Kwa sababu nitaka kusema kitu kimoja. Je, watu wamebaki kutoa malalamiko? Manake kama hawajabaki kutoa malalamiko ningewaza mambo mengi. Pengine mtu anaogopa kuja ile peke yake, unaona? Lakini je, kama mtu anaogopa kuja peke yake, mwenyekiti, umati huu wote uliokuwa pale hautoshi kuwa na ndo sababu mojawapo ya kwamba kweli kilio hiki ni cha wengi? Na leo saa kwa hiyo wamebaki. Leo sasa yule mjumbe wake ambaye ametajwa sasa ndo anatuhumiwa kwa ajili ya kufanya hivyo, kuchungulia watu. Yes. Leo saa 4 atakuepo, ataenda. Yaani atakuepo ofisini kama. Ilikuwa. Si saa 4 umesema? Leo. Sasa useme ataenda. Ishafika. Naona saa hizi mambo ya